Kwa majina najulikana kama Ishmael Omoke Kongo, ni mwalimu katika kaunti yetu na pia nasimamia chama cha walimu cha KUPPET. Nielezee tu mawili au matatu kuhusiana na mfumo wa CBC ambao ndio mfumo unaendelea katika nchi yetu ya Kenya. CBC iko na changamoto hapa na pale. Lakini changamoto kuu ambaye tumezungumzia ni walimu ambao hawajakuwa retooled, jambo ambalo tunaendelea kulisema mara kadha wa kadha. Hilo ni jambo la kwanza, ambao wanafunzi wako grade ya 9 wakienda grade ya 10. Hao walimu hawajaweza kupata yale masomo au mafundisho, kwa sababu mwanafunzi yuko tayari, basi mwalimu hajakuwa tayari. La pili ambalo pia ni changamoto kuu, pia walimu ni wachache sana. Na la tatu ambalo ni la muhimu, pia hakuna vitabu ambavyo vishatengwa ya grade ya 10. Pia inakuwa changamoto kubwa sana. Syllabus bado haijatengenezwa. Nielezee pia kuhusiana na walimu wakuu wa shule za upili ambao tutaita senior school. Hawa walimu pia hawajaweza kukuwa prepared ili kujua katika hizi pathways tatu ama tutaita masomo matatu. Kuna STEM, kuna social sciences na kuna creative na sports. Hawa walimu wa shule za upili, wasimamizi wa shule za upili, hawajui shule yangu. Kwa mfano naweza tumia tu shule yote hapa katika Taita Taveta, maybe tuseme Kenyatta ama tuseme Bura Girls. Hatujui ni pathways gani zitaenda huko. Hawa walimu wana changamoto, hawajui mwaka ujao wataweza kupata pathways zipi. Kuna shule nyingi sana ambao hawa wasimamizi wa shule wako katika njia panda. Basi mfumo wa CBC ndio ni mzuri, tunaukaribisha kabisa, but tunaomba serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu ipate kusonga kwa njia ya kasi, ili masuala kama haya ambayo yanasumbua tu pia si wazazi wala walimu wala wasimamizi wa shule na pia wale stakeholders kama chama cha KUPPET waweze kuwa katika njia ambayo wanaelewa vile mfumo unaenda. Kwa majina naitwa Elias Mochika Mberi na ni msimamizi katika shule zetu za primary na secondary kwa masuala ya wazazi. Na ningependa kusema hivi, ili haya masomo ya CBC ama huu mtaala wa CBC, sisi kama wazazi tumeupokea kwa uzuri sana. Japo tumeupokea, lakini tuna maswali kidogo hapa na pale, sio mengi vile, kwa sababu tunaelewa serikali hailetei watu wake kitu kibaya. Serikali inaletea watu kitu kizuri. Isipokuwa ukweli wa maneno ni kuwa kuna mambo mawili matatu pia serikali tungeomba waboreshe ili huu mtaala uwe mtaala mzuri sana. Kwa sasa tunaelewa ni wakati wa kwanza na tunajua kuna mambo mengi ambayo serikali wanatakana wafanye. La kwanza ni tunaomba serikali basi wazidi kuboresha shule zetu. Manake shule si ati ziko, lakini ni kuboresha tu ndio zinatakana kuboreshwa sasa. Madarasa yawe mengi. Mahabara katika shule zetu pia, mahali watoto wanapoenda katika kutoka grade ya 9 kwenda grade ya 10, mahabara pia ziko nyingi. Alafu pia yale mazungumzo ambayo yamekuwa kwa kaunti yetu ya Taita Taveta juzi kuhusu masuala ya CBC yaletwe pia nyanjani katika sub county level, ili wazazi pia wajumuishwe, tuwaelimishe zaidi ili waelewe watoto wao wanapotoka grade ya 9 wanaenda grade ya 10 ni masomo gani wanatakana wayachukue. Manake mambo ni mengi, masomo haya yako pale ni mengi. Mzazi anaposikia pathway haelewi pathway ni nini. Kwa hivyo tunataka sasa tuje tu hapa chini tumueleze what is pathway, ni masomo gani ambayo anataka kuchukuliwa, kama hizi za sayansi, hizi za social sciences na mambo mengine kama hayo, ili mzazi apate kujua mtoto wake huu mtaala ambao umeingia, ambao unataka kuchukua mambo ya vipaji kutoka kwa watoto wetu. Ni mtaala mzuri sana, manake unachukua vipaji kutoka kwa watoto wetu na nchi yetu itakuwa nzuri sana. Manake kila mtu anapokuwa sasa amespecialize na ile mtoto wake ambaye anaona ni kizuri. Kama ni daktari basi awe the best, kama ni mtu wa kuchomelea chuma awe the best, kama ni mchezaji mpira awe the best. Ndio huu mtaala unataka. Kwa hivyo tungeomba serikali wazidi kutuelimisha, wazidi kuboresha mahabara, wazidi kuboresha shule zetu, na pia walimu wapate kufunzwa kwa zaidi, ili tuwe na walimu wengi ambao watakuwa wanafunza huu mtaala wa CBC katika kaunti yetu ya Taita Taveta na nchi yote kwa ujumla.